Kwa hiyo leo ikiwa ni siku ya usingizi duniani, tunaambiwa kwamba kwanza siku hii ilianzishwa kwa ajili ya kuhamasisha watu kulala vizuri na kutambua matatizo ya usingizi. Lakini sasa ndio tunaeleza kwamba usingizi ni kinga ya afya ya akili na kimwili. Unajua kuna watu kupata muda wa kulala inakuwa ni changamoto. Wapo wengi sana. Kwanza kabisa kuna wengine inakuwa wanasumbuliwa na matatizo ya usingizi. Unajua kuna mtu mwingine akikaa kitandani mpaka apate usingizi, anaweza akachukua masaa mengi sana na inaweza hata asipate kabisa usingizi. Kabisa. Na hiyo yote inaweza ikatokana pia na msongo wa mawazo, fikra, lakini pia na mambo mengi ambayo yaliweza kutokea labda kwa kipindi cha nyuma, ama ni tatizo tu la usingizi linaweza likawa linakukumba. Lakini kuna wengine hata wakitembea tu unaweza kukuta mtu analala. Yaani anatembea huko analala. Wale wanaitwa sleeper walkers. Yaani wanatembea huko mtu analala. Inawezekana je jamani? Yaani unatembea alafu unalala. Unalala kabisa. Sasa inaweza kuwa na hatari pia wakati mwingine. Sasa hizi hatari ndizo ambazo zinajadiliwa siku kama hii ya leo. Lakini kuna watu wengine kutokana na shughuli ambazo wanazifanya kila siku inakuwa inawapa muda mchache sana wa kuweza kulala. Kabisa, lakini yote kwa yote, msikilizaji, ni vyema bwana ukajitahidi walau upate muda mzuri wa kulala, kwa sababu wataalamu walishauri walau yasipungue masaa 6. Sasa mwingine kuyapata hayo masaa 6 na inakuwa ni mtihani. Sasa wengine ni kutokana na aina ya maisha ambayo wanaishi. Mtu anaamka saa 11 alfajiri, anawahi kwenye shughuli zake za kila siku za kujitafutia kipato. Anarudi nyumbani labda saa 2 usiku. Saa 2 usiku akifika mpaka aoge, ale, azungumze na familia labda mpaka let's say mpaka saa 5 hapa. Anakuwa bado hajalala. Sasa ikifika saa 5 ile badala alale tena, anaingia online. Akiingia huko kwenye mitandao ya kijamii ataperuzi huku na kule mwishowe saa 8 mtu bado yuko macho, alafu saa 11 anaamka. Sitarajia huyu mtu kama atakuwa na afya ambayo inatakiwa. Kweli. Itakuwa ni changamoto. Sababu kuna mtu mwingine yeye labda kazini anatoka saa 4 ama saa 5 usiku. Ndio. Akishatoka labda apitie sehemu ambayo atapata labda mvinyo kidogo atulize akili yake. Badala ya hapo atarudi nyumbani. Akirudi nyumbani pia mambo ni mengi. Unaweza ukakuta hapo anarudi nyumbani saa 7, saa 8, alafu saa 11 anatakiwa amke ajiandae kwenda kazini. Kwa hiyo anapata muda mchache sana wa kuweza kulala na kuweza kutuliza akili yake. Lakini siku kama leo imewekwa madhubuti kabisa ya kuweza kuhakikisha kwamba hizi changamoto zote zinajadiliwa na kuweza kuondoa matatizo yale na fikra potofu yanayohusiana na masuala ya usingizi. Lakini kuna ile nyingine ile ambayo yani hiyo mtu anatoka kazini mapema, anatamani arudi nyumbani mapema, lakini akifikiria mtiti wa kule nyumbani yani akiwaza mtiti wa kule nyumbani, anaona bora tu atulie mahali, alafu akirudi nyumbani akute familia yote imeshalala. Kuna watu hawana amani, yani hawana amani kabisa. Kuna mwingine yuko mjini saa 2 usiku, anatoka kazini saa 9. Saa 2 usiku namkuta bado yuko mjini anazurura. Wewe vipi saa hizi? Anakuambia nikirudi huko nyumbani saa hizi patachimbika, hatutalala. Sasa hiyo siku ambayo utasubiriwa hiyo mpaka muda ambao utarudi ndipo ambapo yazungumzwe, itakuwa umepoteza tu muda wako bure kukaa mjini. Na hiyo na yenyewe inawezekana. Unaweza kusema kwamba nichelewe nirudi nimkute amelala. Unarudi unakuta amekaa kusubiri. Anakuambia nilikuwa nasubiri nione utarudi saa ngapi. Utaanza kujieleza mengi, umechelewa wapi, ulikuwa unafanya nini? Na ulikuwa na